cha Mapinduzi, lakini sera nzuri zinazotekelezeka za Daktari Samia Suluhu Hassan na madiwani, karibuni hapo kucheza wagombea ubunge. Sogeni mbele hapa kwa ajili ya burudani. Toti, tuendelee. Ndugu Wenje, karibu kwa dakika moja uweze kutoa salamu fupi. Karibu sana. Weka bendera juu, watu wa Chato. CCM hoye! Kwa umati huu nimeamini kwamba Oktoba tunatiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Ezekia Dibogo Wenje, mbunge mstaafu jimbo la Nyamagana, lakini mwenyekiti wa Chadema kanda ya Ziwa Victoria, mkoa wa Mwanza, Geita, Kagera, cheo inayoisha kuanzia sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kwamba kazi ambayo CCM imefanya tangu tupate uhuru undisputed ni swala la nchi yetu kuwa na amani na utulivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, amani na utulivu na maendeleo ni mapacha. Nchi ikiwa na shida, hakuna mama ntilie barabarani. Nchi ikiwa na shida, hakuna bodaboda barabarani. Nchi ikiwa na shida, hakuna mama mboga barabarani. Hiyo ni undisputed kazi iliyofanyika. Na kama kuna mtu anabisha, aende South Sudan, ajaribu Somalia, ajaribu Sudan, kama kuna mtu anabisha. Na ndio maana mimi moyoni mwangu naamini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba wakati unafika nchi inakuwa kubwa kuliko mtu binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2000 huko Uganda alikuwepo mtu mmoja anaitwa Kibwetere. Yeye akaambiwa waamini wake, uzeni vitu vyote, njoni hapa tunaenda mbinguni. Wakauza, wakaenda wakatetea kwa moto, wakafa. Kibwetere yeye yuko mzima. Sasa leo mtu anakuambia tarehe 29 mara tunaenda kuandamana, yeye na mke wake na watoto wake wako Marekani. Wewe unaambia ukaandamane. Sasa wewe tofauti yako na wale wafuasi wa Mackenzie kule Kenya wanaoambiwa kwamba wao wafunge waende mbinguni wakati Mackenzie anakula. Na tofauti yako ni nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua duniani kote hakuna nchi ambayo imepata ukomo wa maendeleo. Maendeleo ni gradual. Leo nimekuja hapa kutoka Mwanza. Mimi nimesoma Geita Sekondari. Kipindi nasoma Geita Sekondari, tulikuwa nakuja na basi Doto, unakumbuka, inaitwa Lushanga na Nyeunge. Tunatumia masaa 10 kutoka Mwanza kufika Geita. Leo nimetumia masaa 2 kutoka Mwanza kufika Geita. Maendeleo ni gradual. Marekani, nchi ya Marekani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ina umri wa miaka 250 toka wapate uhuru. Leo ukosefu wa ajira bado ni swala kubwa Marekani. Hawana ajira. Leo Marekani wanazungumza masuala ya demokrasia. Watu wapo Marekani wanaamini wanakandamizwa. That is America. Nchi kubwa ambao wanasema ina demokrasia pana na kubwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini na naendelea kuamini kwamba hakuna nchi, hakuna serikali popote duniani inayoweza kuotesha maendeleo kama uyoga ndani ya miaka 5 miaka 10 yote yakaisha, kila matatizo yakaisha. Maendeleo ni gradual, ni step by step, na kazi inafanyika. CCM hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu nimepewa nafasi chache, naomba nimalizie kitu kimoja. Kuna hii narrative, huu usemi unasemwa kwamba Chadema, chama changu cha zamani, wamezuiwa na serikali
kwenda kushiriki uchaguzi. Huo ni uongo na mpuze kabisa. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema mpaka muda huu ninapojiuzulu hapa. Na nimekuwa mjumbe wa kamati kuu senior toka mwaka 2010 mpaka leo. Sasa wewe Kenge akitoka huko ziwani anakuambia mamba anaumwa, wewe ni nani unabisha? Mimi nimetoka ziwani najua Kenge anaumwa huko. Sasa wewe unabishaje? Sasa iko hivi. CCM hoye. Tarehe 20 mwaka huu Januari tulikuwa Dar es Salaam. Tukafanya kitu kinaitwa baraza kuu ya chama. Baraza kuu ikatoa mapendekezo, tukapeleka kwenye mkutano mkuu wa chama. Wote tukakubaliana kwamba Chadema sisi tushiriki uchaguzi. Sasa nani amekatalia kushiriki sisi? Ni sisi tulikunja, sisi tuliamua kuweka mpira kwa pani, tumeogopa tukaenda. Peoples, sikilizeni, tulishauriwa mpaka na wazee wa maana duniani. Mimi nimekutana na Raila Odinga, hata wakina Lissu walikutana naye. Akawaambia duniani hapa tupeni case study yoyote. Wasomi tunaenda kwa literature review. Tupeni case study yoyote Afrika. Ni chama gani kiliwahi kususia uchaguzi alafu bado ika progress? Haipo, hakuna literature review ya hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nimechoka kukunja ngumi na CCM oye. Na nimalizie kwa kusema kwamba yupo pastor moja, yupo mchungaji moja anaitwa Miles Monroe, nafikiri mnamkumbuka. Alisema kwamba kule kaburini kuna utajiri mkubwa mno. Utajiri mkubwa upo kaburini kwa sababu kuna talents, kuna watu wenye akili, watu wenye fikra, watu wenye maono, watu wenye ushauri, wote wamekufa pale, wengine with untapped potential. Mimi nikasema kabla sijafa, sitaki nife na potential nilizonazo, nije kwenye ligi kuu pale ambapo naweza nikatoa ushauri na pia ikasaidia kujenga nchi yetu. Sawa? Kwa miaka 15 nimekuwa kwenye siasa, nilikuwa nacheza hizi ligi za daraja la kwanza. Leo nimeamua kuja ligi kuu rasmi. Na washukuruni sana watu wa CCM kunipokea. CCM hoi! Oktoba tunatiki na nimeamini. Asanteni sana. God bless you.